Demian.
praise you. We worship you. We adore you. We glorify you and magnify you. We are precious. We give you glory. We give you honor. We give you praise. Adoration and worship. Tugekwambararia, tugegwakumia Mwathani, ona nĩkuona nĩtũhe ũhotani Mwathani.
Itani! Ora i vergai ne tu rota nete! Ne tu rapera de dea ki o kamasha Itani! Ka yo komo rota nera! Ne tu apa i nege a kia kai! Ota maki muega ne wega! Ne tu eti ono wa kawaida! Ona wa dia shukuru! Oja ma kore kia wega! Ona kore kia ina adobe! E dea kai ne tu rauga ne odo wa hinya waku! Ne tu rauga ne odo wa hinya waku! Ne odo wa hinya waku! Maya moda ne mawe komaku! Kai tu rauga wea muega! Tuketi tutulie upendo wenu mwingi umezindi moyo wangu Bwana asifiwe na mjaboni Bwana asifiwe Bwana asifiwe amen jioni njema niko na furaha nikiwa mbele ya nyuso zenu na hata nikiwa katika mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu nikishukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu kwa kuwa sio kwa nguvu zetu sio kwa bidii sio kwa uwezo lakini imegharimika mkono wa Bwana mahali tumefika tunasema yeye ni Ebeneza Bwana asifiwe nataka kuchukua wakati huu niwaalike na niwaambie Muko karibu mjisikie mko mahali panastahili Bwana asifiwe mko na uhuru wa kutembea kila mahali kwa sababu tumeshaongea na mwenye hapa na ameniambia kila mtu ajisikie ako mahali penye anastahili kuwa Bwana asifiwe kwa hivyo ninamkaribisha mahali hapa kwa kuwa kuna wengine pengine hawanijui mimi ni mama Shiko Shiko ako wapi Mimi ni mama Shiko, mama Mwangi na mama Wajiro. Bwana asifiwe. Mimi ni mama wa watatu na wajukuu kadhaa. Nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Niko na upendo hata mjukuu mmoja amekuja. Nasikia nimetaja wajukuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu naomba sijui tutaingia tunayo mikono, alafu kila mtu arudi mahali penye amekaa. Alafu tuende sababu masaa imeenda na najua na huko kuna mtu tena anaongea anasema masaa ni mbaya Bwana asifiwe kwa hivyo chakula kimeombewa kila kitu kimeombewa na mjisikie uko mahali pa nastahili Bwana awabariki amen Toria, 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 Toria Hotani.
kuniangisha noridia choma chabalia tulia to tulia to tulia hotani tulia to No matter what you do. Tori, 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 T